fast-track the access to improved and the popular root crop varieties by smallholder farmers in case of cassava and sweet potato. Ni mradi unaotumia wanafunzi wa shule za msingi kama njia ya haraka ya usambazaji wa mbegu bora kwa wakulima wadogo. Kwa maana fupi kabisa, ni mradi ambao unaharakisha usambazaji wa mbegu bora kwa wakulima, wadogo wadogo, lakini kupitia mashuleni, watoto wa shule. Mradi huu unatekelezwa nchini Tanzania na Uganda na umeanza mwaka jana 2015 Januari ndio tumeuzindua rasmi hapa Tanzania na Uganda. Jukwaa huru la wadau wa kilimo ANSAF lilitembelea sehemu ya utekelezaji mradi huu mkoani Pwani ambao ulihusisha ugawaji wa mbegu za viazi lishe kwa wanafunzi kutoka kwa wazalishaji mbegu hizo kama walivyosimamiwa na wataalam kutoka Kibaha Sugarcane Research Institute. Mbegu hizi tunazipata Kibaha kwenye kituo cha mafunzo na utafiti wa mbegu hizi. Na mafunzo kulima mbegu hizi tumeyapata huko kwenye kituo hicho ambako tulichukua mbegu hizi. Wao wanazalisha za kuwapa wakulima ambao wanaenda kuzalisha nyingi zaidi ambazo tunapozalisha sisi wakulima wao ndio wanaenda kugawia wananchi ili waweze kuzipata kiurahisi. Kwa sababu serikali iliona kwamba hizi mbegu kama mwananchi atanunua kwa bei tunayowauzia hao wanaosambaza hawawezi kuweza hiyo bei. Bei yao inakuwa ni kubwa kidogo. Bigwe oye! Oye! Viazi lishe oye! Oye! Katika wilaya hii ya Mkuranga tumeweza kusambaza mbegu za aina nne. Tuna aina inaitwa Mataya, tuna aina inaitwa Kiegea, tuna aina inaitwa Polista na aina inaitwa Kabode. Ya labda niseme toka mradi umeanza 2015 tulianza kwanza na pilot vijiji vitatu kwa maana kuangalia kwamba tujaribu vile vijiji vitatu tuone mradi utafanikiwa kwa kiasi gani. Lakini tunashukuru tulifanikiwa kama kwa 80% kwa maana kwamba mwitikio wa wakulima ulikuwa mzuri. Wakulima waliweza kuzipokea zile mbegu na walizipanda. Na pia tuliweza kupitia katika mashamba yale ya wakulima katika kila kaya. Na tukakagua yale mashamba yalikuwa vizuri na mbegu zilifanya vizuri. Kulikuwa kuna changamoto tu kidogo ya hali ya hewa, lakini tulipata mbegu tu za kutosha ambazo sasa zile mbegu mwitikio sasa ulikuwa mkubwa zaidi kwa maana ya kwamba wale ambao wako kwenye zile ambao hawakupata katika zile kaya 200 walikuwa wanakuja kuomba zile mbegu. Na tulikuwa tunaorozesha kila mkulima ambaye alipata mbegu kutoka kwetu alituorozeshea watu ambao walihitaji mbegu kutoka kwake. Kwa hivyo tuna ile list pia ya wale watu ambao walipata mbegu kutoka kwa watu wengine kwa wao wenyewe kwa ridhaa yao bila kupitia wanafunzi. Kwa maana anasema mimi nahitaji hizi mbegu, anakuja anapewa zile mbegu kiasi kile kinachopatikana. Kwa hivyo mwitikio ulikuwa mkubwa, lakini pia ilifikia stage kuna watu ambao walizalisha zile mbegu na waliweza kuvuna viazi pia waliweza kuvitumia wao kwa kula, lakini kuna wengine ambao waliuza. Shule za msingi 8 kutoka kata 8 vinanufaika na mradi huu wilayani Mkuranga mkoani Pwani. Tumeletewa mbegu kutoka viazi lishe. Tumeambiwa tupeleke nyumbani wazazi wakaipande. Hii mbegu ina faida mojawapo kutupatia viazi na vitamini A. Tunashukuru kwa kutuletea mbegu ya viazi lishe. Kama shule itabidi tuandae kamati ambayo itafuatilia nyumba hadi nyumba kuhakikisha kwamba mtoto amepata hizi mbegu na amezipanda kwa wakati na zinakuwa zinaendelea vizuri. Kwa hiyo kamati yetu ambayo tutaiandaa hapa shule ikiwepo mwalimu wa kilimo pamoja na wajumbe wachache wanafunzi watafuatilia nyumba hadi nyumba kwa wanafunzi ambao wamepewa mbegu hizi. Katika mradi huu wa fast track tuna component nyingi, lakini mimi nashughulika kwenye upande wa lishe. Na kwenye upande wa lishe tunafundisha wanafunzi ambao tumewalenga kama ndio wazazi wa baadaye, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba toka zamani hii elimu ya lishe imekuwa watu hawaipati. Lakini kupitia mradi huu tukaona sasa sisi tuwafundishe walimu
nao wakawafundishe wanafunzi, na wanafunzi watarudi nyumbani baadaye kuwafundisha wazazi wao. Lakini hatuishi hapo tu, ni kwamba tunawafundisha hata wakulima wenyewe ama wazazi, nao watakwenda kuitumia hii elimu ya lishe. Tumeona kwamba sisi kama mradi ama sisi kama Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi, tumeona tusaidiane na Wizara ya Afya katika kupambana na utapiamlo. Pamoja na mafanikio makubwa yanayoonekana, lakini mradi huu unakabiliwa na changamoto kadhaa. Changamoto ambayo tumekumbana nayo, uhitaji umekuwa ni mkubwa. Kwa maana shule inakuwa na watoto zaidi ya 200, lakini kaya ambazo zinakuwa selected ni 200. Ina maana hizo kaya nyingine sasa kumekuwa wanahitaji, lakini lengo la mradi ni kuanzia na kaya 200. Baada ya hapo sasa hizo kaya 200 zikishazalisha zitakwenda kuwagezwa kaya nyingine. Kwa hiyo ni changamoto ambayo tumekutana nayo baadhi ya maeneo, wazazi wamekuwa wakilalamika kwamba hii namba ya 200 ni ndogo. Kwa hiyo mradi ungeweza kuongezeka at least tupate kaya 400 at a time kwa wakati mmoja. Wito wetu ni kwamba tunasema kwamba watafiti wameshatoa aina nzuri na kuna mbegu bora hasa za viazi lishe, na tunaomba Watanzania wengi waweze kuzizalisha na kuweza kuzitumia ili kuweza kupunguza upungufu wa vitamini A hapa nchini, ambayo bado ni tatizo kubwa. Kipato chini, tuna ardhi nzuri kubwa kwa kilimo. Kwa nini? Tuna njaa na maskini usio na mfano. Tubadilishe mfumo wa kesaji wenye tija, rasilimali za nchi ziweze kutupatia faida. Answer inataka ushirikishwaji wa umma, maamuzi sahihi, kipaumbele kisahihi.